Where are my good friends from Citizen? No, it was... What are you saying? What is he saying? Kini kilungu chelo cha ngala 2022 Manawe zethi ya nengi teka samaka ya Atongo ya mbituma kibutiti Kini zethi ya nita ya na kilungu wacha Kwewa muyo teka ulanga pressure Teka ulanga volume Of course teka ulanga munu Weza munu mongeleke ya tamonoe Kini zethi ya nengi mwondume fresh Bita MC kamana nikalaka time no Usa kwa ni 2022 Kini kilungu cha ngala 2022 Nandi tutama ambia kilungu pastor Nina ya tethi ya Hii ya kwa tausia wambe, jisi uyo nata Tipasta Ndiya ulao ziya ziyo ziya ziyo utunge Nyendi ndia Mwambe ba imu dena isia ziya Isia kaso Edawa inameta biya umi osia wambe muno juu kaete kaso Pisa kwaete kaso, nga kama aki of course In fact ni nanuni Mungu ya zuti magunia ele nebi ya pa Siendo ila siri ya ziya kwa Ngombe, mekune, malondu na masya Onondete, nye ndi ndia Kwa Na mwini tuwasa wa Ni wae kuwete ya kasabuni pasta Mwini tuwasa na wete None ngele liye pasta Sabuni Luwa Kwa ni yiko, nenge imbesa Mwani wasabuni mwini Tia yawe na kiko Lakini Pasta ni uli siwe No, we ndo kwa makoti ya makwizi ya ningi we was match. Wenda, sabuni we ndo wanda siya ya nima kwa makoti ya makwizi ya we was match. Eh? Waza nuna ambika nesha pasta. Kwa kwete sindu isu siyo honde. Mudhama, yona uwa kile koko. We ndo kwa kambata, nguli siwe maundu wa ingi we. Nuna ambia mkuta na uwa umundi. Mudhama, kwa tunabia we nakao. Njui eka ni mbuga kuhiwa ati mudhama sijui anapewa pesa na Ruto akamba ngai ula wedu ni Ruto ndo mbeza mbingi kunzinda iyo ni uongo tulisomea nawe shule moja ya uongo ni uongo tulikuwa nawe shule ya uongo kaniona klasi moja na wewe mujinga wewe Hata ujapaka lipstick Ruto ndiye mbeza mbe wangu Ukweli? Ni mama ya asia hiyo ni uongo Ruto ndiye mbeza mbe wangu Ruto Ena matakia sana ngini tu Mdhamano hatu kone chenga lakini Anyway Kiamba Anutia Mayale ya naendi Anyway wina mbeza mbe wa Ruto Ndi sika hawe wanasioka na Una mukulumeni in fact no ni wale tuzika anu nena kikamba mukulumeni yo Kiswahili the mean Mukulumeni utaambiwa na Munyaka vile ninasema hii ni kikamba hii siwezi ongea na Kiswahili Munyaka mutabie Ko we dunia na Kiswahili angalau waume hao isiende ya mataifa yake tunena maneno All right ni sawa Kena ni kikamba na kwa ni mukamba na ni ndeta kikamba Na ni chutu uza tine na maa Tuenda ukomba ni ya mesa ni ndewu tuikiali kuikwali Tuikiali tuwa wanyinu tonya ikali kukekwali kukekwali Niwe ya kamba mbona ni uwezi umesi wasia uo Na kuni uwezi wasia uo Tuele kata hindi Na yuna sisi ya sasi ya kwa niona Sia mina kuthela angau na niona mtongo yule ati idho keti bwana Asla amina kulika mnino wa mitambo Asla nongia dia kamba na kikamba nundu hati nena kikamba na mengi wimogo ya kula siyako jisi bwana Asla karibu sana wananchi na matako za mjano mbeta mwazeo Ni aseo hindi. Ni aseo. Ni aseo. Ni aseo.
mtazamaji mbao mbili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Tunawina na matomo mwingine wakanya na kebu. Jinsi bwana nani? Mheshimiwa Muvango. Muvangoni. All right, Muvangoni. Sawa, ndi nena na Kamba na baadhi kwa tena sisi Kamba. Asante sana na nindi. Ekatu bindi wekeru ungu ni mungwe maima. Maima newe wazi. Tawimu tangi. Ito wa mutuwa niwa maima. Na niwa mutangi. Kwa wewe mutangi ya maima. Uwese tumuasa uwa ulu. Bangla bangla ini ya mandanzi. Kini kwa wewe mutangi ye. Dati mayandiko. Kukumini na mboya. Sisi ya nengi nita nikali ino wakipendi kengi. Karibu maana maima. Asante tuwa niya Yesu. Toka mbe wangu tutungia uvea nanda ya Mbote masahadi ya ima. Watu wangweze kumato ambie chadiki ina jesoka la onesa. Kufikia wangu tutungu mvea. Kuna maendele na mati yetuwe. Tuna kuku utongo wafia. Na kwenye tukadiko diwa na watuwa uito. Wanda maendele matongo wasi manelu ni ame otiko mati wanesa. Mewana mutani wawani masama zikini kutungia uvea nanda ya. Nesi tuwa niya Yesu. Ito avoya. Amen! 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 Sana sana, mwana mwana lo kune mwundu maima makobi. Wapi makobi ya maima? Mwana lewe mtani mtongo ini divosa. Anyway, niki mchangala 2022 kitao kia diawa kwako. Ninye MC Kamana nikalaka teneno. Ende ya andakadhanu kamutu minite na kusubscriber. Kadhanu minite kusubscriber. Ndini wa channel chito cha MC Kamana TV. Ndavaa ye mpeka indoka tune. Ukabili uweza mundokuwa mina kusubscribe vile vile like no share mbile wabaya status vile vile anduma kunimeka la mea tani kilo mkuchanga la 2022 wana vile la timu masama kanyura atongo ama tu yu ni wongo yu ni kweli ama na mna gani na maundu meza mesa wa sawa kana mbo yu ino kite. Where are my good friends from Citizen? Namodavizie ena nenda wa namoyegwa Namodavizie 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 ena nenda wa namoyegwa Nangabindenye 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 mo emenuga namo